Hiyo story ya Miguna Miguna unajua general naye yako tuki vyake. So hii ilikuwa time ana report time after Shasu ya Indra ile hapa nini sasa ikawa hiyo deportation nini vile uhuru, vile uhuru na Raila walishikana so waka identify the common problem so wakamrusha apelekwe huko Canada. So ile time tumekaa huko kutoka saa asubuhi tumekaa mpaka usiku sasa bado tu hizo madrama. So kufika sasa masaa 5 ile time mate sijui alikuwa sasa ana forcefully wekwa kwa ndege. I think sasa ndio makarao sasa wakasema majesi wakaambiwa sasa hao majamaa wako hapo wa clear kabisa. So wakakuja hapo wanatupiga nini so ikawa sasa mimi ndio nilikuwa hapo front line hapo ndio sasa ikawa nikajipata kwenye hiyo patashika. Lakini uzuri sikuumia sana ambao sasa hizo wa injuries tu ya hapo za first aid nikashughulikiwa haraka. Nikapelekwa hapo JKIA hospital. Nikafanywa nikaatendiwa my company ikaweka ambulance on standby. Luckily enough there was no cause of alarm sana ya ku necessitate ambulance kuje. And then from there I went for recovery. From there at least nikajua pia marafiki ni ya kina nani. Wale ambao walikuwa wanakuja kuni visit nini. Na kutoka hapo nikawa newsmaker manake media houses zilikuja nyumbani kwangu. Kwa ka one bedroom kangu kule Roysambu. Nimekaa hivi wanani interview na ikawa mzuri NTV ya kina hao walikuja. Citizen wakakuja. K24. Hiyo time pia nilikuwa, lakini huwa sawa hili umekuwa involved in very iconic moments. Kuzi hiyo nilikuwa the time ya the infamous, I will not board. Ilikuwa, I will not board. Yes, I will not board. That time. Not board. Yeah. So uzuri sisi citizen venye tulikuwa tumejipanga, tulikuwa tumejua hiyo time kwamba huyu Miguna atawekwa. So ile ndege yenye alikuwa akiwekwa tukabukia Jeff Koinange. Unaona? So Jeff Koinange alikuwa ndani ya ndege yenye ana Miguna anatumia. Ile video inakuwa kwa Jeff Koinange. Yes. Kwa Jeff alikuwa na pia nani alikuwa? Si Moses pia alikuwa, Moses Kuria. Ama isile Moses Kuria muangaliaga. Hako kwa hiyo flight pia. So that is why wakati all this is happening outside, already sisi tushatoka kwa hii commotion hapa nje, tuko live na Jeff Koinange ndani ya hiyo ndege. Kukiwa na hiyo commotion. So hivyo ndio tulikuwa tumejipanga. So at least ikaje ikaisha. And then sasa nikakuwa sasa when now funny enough when I texted Miguna wakati alifikishwa huko. Nikumuuliza unaendeleaje? I wanted to do a follow up on you nini hata mimi nilikuwa nimejiumia upande huu umeumia pia upande huu. Akasema young man kwa message. Sasa akanitumia young man respect my space. Sijui nini. Viva, mobilize, stop sending messages.